Hello everybody, welcome back to our channel, and this is Cook with Tamy. I hope you guys enjoyed the last video that I posted. Don't forget to give it a thumbs up, subscribe and share. If you're a new viewer, please subscribe to our channel and enjoy. Today we are going to be learning on how to make mahamri the Swahili way. Katika beseni tutatumia kilo moja ya unga wa ngano. Tutaweka kilo moja yetu ya unga kwenye beseni. Kisha tuweke kikombe kimoja cha sukari ambacho ni sawa na sukari robo. Alafu tutaweka sachet mzima ya hamira ambayo ni sawa na vijiko viwili vya hamira ya instant yeast. Tunatumia hamira ya instant yeast ili mahamri yetu yaweze kuumka na kufura na haraka. Changanya kila kitu pamoja. Changanya kila kitu sawa. Ingredients zako zote zipate kuingiliana na sawa. Kisha tutaweka vijiko viwili vya mafuta ya uto. Unaweza pia kutumia mafuta ya donge ama mafuta ya cowboy. Changanya pamoja mixture zako ili usipate vidonge vidogo vidogo vya mafuta, ili usipate upele baadaye kwenye mahamri yako. Hakikisha kila kitu kimechanganyikana vizuri. Leo tutatumia tui kwenye kutengeneza mahamri yetu. Tuko na tui letu tuliliweka kando. Tutatumia kikombe kimoja cha tui kuchanganya. Kando tutakuwa na kikombe chengine cha maji ya kawaida, ama unaweza kutumia maji ya tui jepesi. Changanya kila kitu pamoja. Weka maji polepole ili usipate kuharibikiwa na unga wako, usiingie maji mingi. Kila unapoona unga umebaki, ongeza maji kidogo ili ipate kuendelea kuform dough moja. Endelea kuchanganya unga wako polepole ukiongeza maji. Changanya unga wako pamoja. Kama tunavyoona hatuhitaji maji tena, unga wetu uko sawa. Katika nafasi ya kando uliotenga na unga, weka unga wako ule. Endelea kukanda unga wako. Tutaweka mafuta kijiko kimoja kwenye unga wetu, tuendelee kukanda. Endelea kukanda unga wako. Tutaweka unga wetu kando kwenye beseni ili upate kupumzika kiasi. Tutaweka na mafuta juu yake kidogo. Tutaupa unga wetu time ya sukari na viungo vingine kuingiliana vizuri. Tofinika unga wako na kitambaa, uweke kando kwa dakika 5. Hatuwezi weka unga wetu kwa dakika nyingi kwa sababu tumetumia instant yeast. Kata unga wako viboli vidogo vidogo. Kama unavyoona tunavyokata unga wetu unaonekana uko tofauti na umebadilika. Hii ni ishara ya kuwa unga wetu uko sawa. Tutakusanya vidonge hivyo vidogo vidogo ili tupate kutengeneza balls za mahamri. Unga wako unaposhika kwenye mkono ama vidole, unaweza kuweka unga wa ngano kukandia. Tengeneza viballs vidogo uweke kando. Tutafanya hivyo kwenye vidonge vyote tulizokata, tuweke kando. Unga wetu ni kama unavyoona uko tayari. Tutaweka kando, tukande kama raundi ya chapati. Hakikisha usipapure, isiwe nyembamba sana, iwe mzito kiasi na isiwe mnene sana pia. Kata unga wako mara 4. Panga kando mahali ulipotenga kwa kupangia unga ule. Tutafanya hivyo kwa madonge yote mengine yaliyobaki hadi tumalize.
Hakikisha haupapuri donge lako, unaweka katikati, lisiwe nene sana na lisiwe jembamba sana. Na kama unavyoona tumemaliza kukata madonge yetu yote mara 4, tukaweka kando. Tutawacha unga wetu upate kupumua na kufura vizuri. Funika mahamri yako na kitambara kisafi kwa dakika 10. Baada ya dakika 10, fungua mahamri yale, na kama unavyoona mahamri yetu yameumka na yako tayari kwa kuchoma. Tenga mafuta kando, pima uangalie kama mafuta yako tayari. Kisha tutaanza kuchoma mahamri yetu. Weka mahamri kiwango cha karai lako. Kama karai lako linastahimili mahamri 3 ama 4 zaidi, weka na tuchome. Tutawacha mahamri kwenye mafuta hadi yapate kufura upande wa juu. Kisha tutageuza mahamri yote yapate kuangalia upande wa pili. Wacha mahamri yaendelee kuiva. Hakikisha mahamri yako yamepata rangi ya brown, rangi inayohitajika kwenye mahamri. Na kama yapo tayari, geuza mahamri yetu ili tutoe kwenye jiko. Kama unavyoona mahamri yetu yamepata rangi nzuri na ya kuvutia kabisa. Tutageuza upande wa pili ili ipate rangi hiyo hiyo pia. Kisha tutoe na kuserve. Endelea kufanya hivyo hivyo kwenye mahamri yote mengine yaliyobakia hadi utakapomaliza. Asanteni kwa kujumuika na mimi hadi mwisho wa video yetu. Mpaka tunapokutana tena, usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwenye channel yetu. Thank you.